Jumapili na wakaumbiriwa vizuri Mata Bwendeto na Mewe Nesa, na akaenda nyumbani amefurahi. Mzee amesikia maumbiri yameingia kabisa. Kufika nyumbani, mke wake alikuwa anakunywa hii pombe inaitwa Kalubu, so hakuwa anaenda kanisani. Akapata mke wake ameketi kando ya nyumba aiye mabuku mambadi na Biblia naoza mukoo kilia kisebeni amuthiu chana mukata na mono he kuoye uloke sebeni nondo ndao kilu huku mamatu. Na mke wake akamuuliza, mbona hujawahi niinua hivi tangu tuoane? Na mke wake akamuuliza, kwani mumeumbiriwa maumbiri mazuri kanisani? Na mzee wake akamwambia, hii twata kuendetwa siye moyo we watoke lile ngaime hiyo leto noe tie na uyumwe. Tutapata wazazi wa Masi, baba yetu tafadhali, baba yetu na mam, na pia tutakuwa na wale wengine tukifata. Baba yetu, karibu sana. Tunapoona umetiwa nguvu na Mungu, tunapata nguvu pia. Asanteni. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. First and foremost, I thank God for this important day that has given us to celebrate the life of our daughter. I also thank each and every person who has joined us to make the celebration as successful. We are the parents of Mercy. She is our firstborn in our family. We loved her so much, and she also loved us. Every year during Christmas, they could come all the way to our home. And then from our home, they proceed to Nyahururu. They were so loving to us. Mercy was a blessing to our family, a blessing to all people in Ukambani and all the tribes in Kenya. She was courageous, a humble girl, very hardworking, and she had different talents. We never knew whether death can take us so abruptly, but we accepted. We will miss our laughter and daily calls, but we'll meet her in heaven. God gave us mercy, and she has taken her. May his name be glorified. Thank you very much, my wife. Naomba niwasalimu tena katika jina Yesu Kristo. Amjambo. Na mimi si jambo. Vile mmesikia ushuhuda umetolewa na mama Masi. Yeye ndiye mama wa Masi na mimi ni babake Masi. Asante kwa kutumia pronoun we. Sitarudia yule amesema, lakini ningetaka kusema kwamba Masi alikuwa mwimbaji.